Hey. Makasi kuna sema aje. Niko fiti jo nimetulia. Ehe. Eh jo. Yaani onekai kitu ina stream kwanza. Nishapeleka vijana UG. Na nikarudi. We have private jet. Private jet live. Umerudi na Mbukinya. Mbukinya. Mbukinya sasa angekuwa Busia sasa hii. Angekuwa boda. Ndio wamesimama wanunue mahindi choma na njugu. Hii lakini sasa mbona unaongea mbaya? Mahindi choma na yogurt. Towering defenders, leo tuko na towering hapa we. Itawezekanaje? Mkinikimbiza hapa rahe. Ndio mtajua hili tuchapiane. Mkinikimbiza. Niko mpole. Hapa unajua kuna haraka. Tuko na dola kabari hapa, dola kabari. Alex Ngari anasema hakuna sauti ama ni wifi yangu. Wifi yake mbaya huja maajiri huyu. Shemeji yangu huyo. Ni shemeji yako? Huyu shemeji yangu. Walai? Ah, si ndio. Ameoa kwetu au ameoa kwao? Ameoa kwetu. Ah, anafaa kuongeza pesa bwana. Ah, tuwasemea hawa na tunawajua. Itabidi aongeza mahali. Eh? Hey, kipu umesema unapiga muziki tu hapo pole pole. Naambia masaibu ya Harambee Stars sasa hivi. Ajaje? Naambia masaibu ya Harambee Stars kuna masaibu kidogo. Tena. We. Iko na Intel. Lakini mzee Ezekwecha amerudi. Ezekwecha ako ndani. Ezekwecha kurudi tu hivi hiyo ni win live. Kwa nini ndiye alikuwa swara? Buda. Ezekwecha alikuwa ame lock Stars. Sasa hivi la ameitwa. Najua mtafunguka takama. Buda siko anajua lakini shemeji ba. Lakini shemeji. Unajua pia wameo huko kwetu na wajamaliza mahari. Noma. Wamechukua mdemu wetu. Itabidi mchangamke. So tuanze ama? Ya tuanze. Buda kwanza nashukuru sana kwa kuona hii call. Hii unajua ni kaa call. Kwa kuona hii call up yetu ya show na hope tutakuwa na time fit tuko na 1 hour. Kwa yes. Kuna story za ball, Kenyan football of course. Ina take precedence. Kuna story ya Viga Queens. Mademo ametufanya fiti sana jana huko Cairo. And then kuna of course Harambee Stars wanakuwa wanacheza na UG kesho World Cup qualifiers, so tutakuwa tunaongea hizo stories zote, but most importantly I think tuko hapa juu yenu, tuko hapa na dollar man, million dollar man, atukuoni buda giza tupu. Rangi ni ya nini ya Senegal alafu kuweza kuyate. Tuko na jamaa wa Black Beberi keep mwenyewe hapo wako hapa. So utakuwa tunaongea story ile round about ya Chemo. Tuambie shida ni gani. So sijui tuanze wapi. Salimieni watu kwanza mimi kisha hii live. Yeah, vipi majamaa? Ingeni kwa wingi bana. Masaa ndio hii. Jina. Vipi wasee? Mimi nianze ama kipu naanza? Wewe anza. Acha kijana mdogo aanze.
Safi, vitu wa seja karibuni kwenye show ya tuchapiane. Kuna Abraham Karamoja. Live. Mse Dollarman. Toka Chemeli, nile roundabout kuna grao katikati. Na choma juu. Ehe, dola kupeleke. Mina ituwa Samuel Umo Uluande, ike dola, ike chairman. Tukona Bram hapa live, live and direct. Apo sawa kabisa. So, before tufanya anything else, I think it will be very important that to educate my viewers. Unajua tu wengi sana wale wachisho, wale maloyal followers, wanatakaga at least wakuja kwa show, apart from kujua janienyu ya ball, watoke at least na knowledge kiasi kuhusu ball, because there are so many young people out there wale wame give up na career zao za ball, but tuko hapa kuzifufua, because si wote tunajua football is a million dollar industry, so mtu wote ule ako home maze anatuwatch, tuko hapa juu yenu maze, kama msikuwa na stress, tuko hapa na ma lanky defenders, watakuwa natupatia at least the ups and downs of Kenyan football and how you can make it as a senior professional player. So nataka kuanza na Kip. Jamaa Kericho huko, jamaa Majani huko. Kip. Msea. Jani. Tupeleke kwa Jani kidogo. Si we, usiende kila sana na tupo hapa na dola pia jaanza. Jani yangu si refu. Ala. Manzi atu pale Kericho ikafika hapa Nairobi. Kwa hivyo ulichukuliwa pale ambassador? Yeah. Ulikuja na gari ya matanga? Za matanga ni watu wako kutoka Western. So ulianza kucheza bolo wapi bro? Bolo yangu nilianza kucheza Kericho, place inaitwa nimegrow up place inaitwa Chepsir. Chepsir. Yeah, that's mpaka ya village na estate, mali estate zinaanzia. Estate za majani? Yeah. Si useme tu estate za majani, mbona unapata ugumu? Estate ya majani? Yeah. Yeah, important. So nikatoke hapo, nikiwa primary. Nikiwa primary sikuwa nacheza sana. Okay. High school pia kidogo, mother hakuwa anatambua hizo story ya ball. Kidogo ndio high school ndio nikapata nafasi katika kidogo. Kulikuwa na coach fulani hapo alikuwa anaitwa Amadi the late Aliaga. I think hakuna mchezaji mwenye ajui Amadi Kericho. Ndio aliniona nikiwa games za high school. So akawa ananiita hizi ma under 17 kwa Coca-Cola nini. But haikuwa rahisi juu madhango kwa madhango ilikuwa vitabu first. Okay. So after high school kakuja Nairobi kidogo, so najua sasa umemaliza high school, kuna ile kuna kwa yako anakuwa Nairobi anakuambia kuja Nairobi. Tulia na wewe nikutafutia job. Kakuja Nairobi hapo saka nya kidogo ikakuwa ngumu. Ikarudi Kericho. Ambapo hiyo time zuri ilikuwa inacheza division 1. Okay. So nikaitwa na TM Muganda. Namheshimu sana, nikaenda hapo zuri ndio nikaanza kidogo. So sikuwa regular hapo zuri. Then kukatokea opportunity ya kole pale Keroka TTI. Ilikuwa na coach Fred Ambani, akasema wale wanataka kusoma, kuna opportunity ya kusoma. Nikaona ndio ile chance. Sasa nikaenda hapo Keroka, ikawa na commute from Keroka to Kericho on weekends. Luckily hiyo 2017 tukipanda nilikuwa nishamaliza diploma yangu. So ikawa sana concentrate kwa ball, though imekuwa ups and downs na pale zuu kwa zenzi za Nyamwea. Me qualify yo sijui mlichezesha mchezaji mgani alikuwa na kadi 7. Imekuwa tu ups and downs, haijakuwa rahisi, so kubalance between hiyo shule tena na hiyo ball imekuwa challenging, but na thank God nili come through. So 2017 kama tumepanda ligi,
Asenye tumepanda ligi, ni tumepandisha team ndio tunacheza. Mm. Eh, ikawa eh nyinyi mtashuka, but tukapambana kama tuka maintain ligi. Nikapata pia kola. Uchibo ndio alikuwa hapo tu anawaguide. Eh? Uchibo. Eh, Keno Chieng ule coach wa Vinyasa. Mm, namemezea yangu sana. Eh, jamaa mfiti sana, God am bless sana, ametoa wasi wengi sana mbali, ametoa wasi wengi sana. Mm. Amuombea sana, God am bless. Mm-hmm. Nataka tubaki hapo sio? 2017 ndio nikapata collab yangu ya kwanza na national team. Ngoja wewe, tulia. Kula paji, tulia. Wewe unatupelekana gia gani? Tuko kwanza Kericho, nataka hapo Kericho kwanza na maswali mingi sana because Zoo FC si wote tunajua ni kama as in it's apart from Gorna FC it's one of the teams zile inaweza pull crowd pale Kericho, so niko na maswali mingi sana za Zoo FC hiyo season yenyu mkiwa huko na kina Madoya, so maswali ni moja but nataka tukuje kwa dola kidogo. Lakini nataka kuingia tu kwa comments hapa kidogo nipandishie watu wangu hapa kidogo. Naona hapa Baba Maria Ofek mwenyewe anatuchu kutoka Kakamega. And then Kalistas Shirenye anasema River Bank FC wako locked. El Mfalme Barus jamaa wangu fulani kwa Mombasa huko Chuda. Anasema dola tumecheza naye Makadara Youth. Kuna friend alicheza Highway High School na Gor na dola was outstanding. Hmm. And then kuna Alulu Junior Sinto. Ya wangu wa mole mwuku anasema kondakas kama kawaida, kama ibada. And then Ian Leo anasema Lera City. Ujua dola ya Lera City huko Jogoro duko. Watu wake wameingia hapa mbaya sana. Selector Romeo anasema watching from Lera City. And then Wayne Alando anasema ndani. Alafu naona Charles Musioka, huu jamaa tulikuwa naye huko Ndugu FC. Naona pia kondani. Ese Akida pia natuwatch kutoka Greece. Ese pia amepiga bao juzi. Yes, yeah. Anachezea pao kia mdem. So, big up to Ese kwa kufly yetu maze hai na tatakumona very soon kwa Harambee Starlets. And then Mean Blessing ako locked kutoka all the way from Abu Dhabi na Liaka, big up. Enoch Msiomi Bukaya anasema good job bro. Thank you so much Enoch. Queen Odelia anasema ndiyo kuingia. Karibu sana. Hilario Wishe. Jamaa wa States huko sikizi amenona kitambi imepita hata yangu pia naona kondani, big up Wishe. Jackson Were Jesse top scorer top striker pia naona kondani anatuoch kutoka Zambia Ndola legend sana huko. And then selector Romeo pia naona kondani. Roy Bukala maestro Papaka FC naona pia kondakala. Alafu yaji yeno kijana ya Nakuru ndio mtaa. Yeye pia anaona inside. So leo kwa chori za Ramba na kwa na wiki fulani kale kama wafanyikia leo kabla waende Uganda, ukaeni Canada, then of course ya Liga Queen na Asfar ya Morocco tutakuwa pia tunaichambua. Dola. Yes. Okay, vile nilisema mimi naitwa Dola. Jina ya mtaa, jina ya idini Samuel Uluande. Dola itoka wapi? Dola kuna jama fulani mtaani likuwa nafanya na yeye. So jina yote alikuwa napewa, mimi napewa. Si ati ni dola ya makashi? Azi. Ile dola ya ugali. Ile unga ya ugali. Ni dola ya pesa lakini. Si ya ugali. Ehe, tupeleke baba. So mimi nimegrow ya hapo Harlem. Lera City. Eh, nimesomea Martin Luther Group of Schools. Ah. Yaani. Toka hapo nikaingia Ufafa Seko. So ball nilianzia hapo Hamza. Team fulani ilikuwa inajiita Argentos. Ilikuwa na coach fulani anaitwa Nixon Ambani. Ndio amini coach. Nikapanda sasa kwa senior team ilikuwa inaitwa Akati FC. Hiyo ilikuwa ni kama timu ya mabrothers. Number 1 mpaka number 11 ni mabrothers. Toka kati, tuka form team flani ilikuwa inaitwa Makadara Youth. So Makadara Youth ndio nikachezea mpaka 2012. Ndio nika join Usirian in the Premier League. Usirian fast track?
Yes. From Osiria nikaenda Chemo. Wewe from Osiria na kili hapo Osiria. Tunakuja hapo mlipo uko na Benja hapa pali. Benja hiyo time alikuwa sha. Benja alikuwa Chemo. Mimi nafikiria Chemo. Alikuwa sha hiyo time mimi nikiwa Osiria. Okay. So Osiria nilichezea miezi sita kwa kuwa relegated. Ulishukisha timu, ulipeleka timu nyasi baba. Hali ya maisha tu, kawaida. Sio nyasi, hizo timu amechezea zote zilibedi. Kutoka Osiria ndo nikaingia Chemo 2013 sasa hiyo. Chemo nimekaa 4 years. Okay. Kutoka Chemo nikaenda Tusker. Tusker pia nilicheza kidogo miezi sita, nikatoka ndio nikaenda Madhare. Mbona ulitoka Tusker? Playing time. Walikuwa kuchezeshi? Joe ilikuwa na coach fulani hapo Mganda Joe. Sijui nimfanyia gani. So ndio nikaamua June hiyo 2017. Sorry 2018. Nikaingia Tusker. Nikaenda Madhare, sorry. Ukaenda Madhare. June 2017 nikaenda Madhare. Okay. Madhare nikakaa 2 years. Ndio nikajoin Sharks. Hapo kwa Sharks nataka upige break kidogo. Tukurudi kwa jamaa wa Kericho hapa, lakini news just in. 10 things you don't know about Harambee Stars. Number 8 will shock you. Wala tukuje kwanza kwa traveling party. Because ilitajwa of course kuna watu walikuwa camp, kuna wale walidondolewa, but watu wale wameenda UG, wale watakuwa na duty kesho for the national team. Kuna Brian Bwire, Ian Otieno, James Saruni kwa goal. Kwa defense pale tuko na Joseph Okumu, Musa Mohamed, Abud Omar, Johnson Omurwa, David Ochieng Cheche aka na Eric Ouma Maselo. Alafu midfield tuko na Amos Mundi, Abdallah Hassan, Richard Odada, Anthony Wambani, Kenneth Muguna, Duke Abuya, Alwin Tera, Anthony Akumu, Cliff Nyakea, Eric Johanna Omundi, Timothy Ouma, Samuel Onyango, Clifton Miheso. Alafu pale mbele tuko na Olunga na Ismail Dunga. Chekieni kwa hii kosi kwa aje. Of course, Saizi, I think the group in a stand, we stand a very... Hatuna stand any chance ya qualify, of course, but we have to play for the badge. Captain Jana alisema it's an East African derby. Yes, it is. So tunaichukulia kama game, yani qualification is neither here nor there, Saizi, palituko. But Uganda, Kenya, hiyo ni derby straight away. Nonaje, tuko na chance ya kupiga Mganda kwake. Sebo, keep. Kulingana mi, because tunacheza we've got nothing to lose. Na ni derby. Jua hiyo game tutashinda but narrowly. Either 1-0 ya kitika hiyo but tutashinda. Ai. Dola unaonaje? Hii game itakuwa ngumu. But naweza sema Eugene atakuwa under pressure sana. Cause wanataka kutoa hiyo group. So si tutaenda kama as much as hatuna anything ya kulose, but pia ni game lazima tuichukue serious. But naona ikienda draw juu game zetu mob Kenya UG zimekuwa ni draw. Ukiangalia ile time tulicheza na Rwanda, na kuna mtu ananikumbusha hapa Toto ananikumbusha Ras Ustad. Ustadha na nikumbusha kocha amebakisha karibu 14 days aishie. So, ukikumbuka ile game ya Rwanda. Mali. Mali wakitupiga mkono kwa wei. I think our main undoing ilikuwa ni, according to me, ilikuwa ni a lack of experience from the team. Na ukiangalia coach, sio kama ni coach ama ameambiwa, but unaona me recall Musa Mohamed ambaye bado alikuwa kapi wetu before na amecheza pia AFCON. Tunaona pia Cheche amerudi kwa team. Of course kuna mixed reactions about hizo collab mbili. Watu wanasema it's time to give the young upcoming players a chance
to showcase their skills, but experience imekuwa kilak sana kwa hii team, because sisemi wale tuko nao mabaya, but unajua kuna kuwaga na time inafika bro, yani juu ya vitu zile umeona kwa dunia na miaka zile umecheza kwa national team, kuna vitu huwezi kubali game ikiendelea, unaona afadhali ushike mtu hata urarue shati. So mnaonaje hiyo collab ya hiyo recall Cheche amekuwa away, amekuwa absence from the national team for 2 years now. Na Musa Mohamed pia almost the same thing. Unafikiria ita stabilize defense kidogo kama watachezeshwa? Nini ma defender? Kipi tuanze na wewe? Tuanze na mimi. Yeah. Naweza sema ilikuwa I think tulikuwa na high chances ya qualify. But then again sahi itakuwa sijini kama ni blame game ama nini, but ishatutoka. Nafikiri it's high time to rudi to back to the drawing board. Atujui kesho kama kocha mbakisha sijui siku saba ama sijui siku nane. Ustada amekuwa garada mbaya sana, anasabugi kila siku. But maybe atuwezi sema pia lack of experience. Naweza sema tu sindio atucheza kadi zetu vizuri. So unaonaje prediction, unaandi tuta hapo niko blank. Hey, my friend, we shall not victimize you. Sema kama tunapigwa, sema tunapigwa, lakini mimi sioni tukipigwa. Unaonaje recall ya Cheche na Musa? Ni major boost. Ni major boost kwa team. I think hata hiyo game yetu na police, Tusker na police, kuna discuss na Orchum. Kuna sema Orchum alikuwa ananiambia he thinks Musa still has a lot to give to the national team. Na ikakuwa surprise akaitwa, ndio akaniambia unakumbuka nilikuambia. So addition ya Musa na Ezekwe Cheche ni boost kubwa sana hiyo stability ya defense yetu. Yeah. Hola, unaonaje? I think utakuwa na a bit of stability because ukicheki kwa defense imekuwa tu poa, shida imekuwa ni kwa wing right back. Kwa right back imekuwa ni shida. Because ukicheki ile game ya Mali Joash ndiye alicheza hapo hivyo. Na Sakari ameachwa bado. So ikakuwa ni ngumu. Sakari ameachwa, alitoka shark sana. Hapo sasa siwezi jua. Labda kocha ni atuambie kuliendaje. But I think nasi dola kwa sharks. Dola kwa sharks, lakini tunaongelea Sakari amekuwa after ile game ya Egypt alikuwa ameonio hiyo position number 2. Na hiyo time alikuwa sharks, lakini after ameenda Tusker tena hata dola nakumbuka amepiga hiyo fullback, hiyo right back. Ndio, so ndio niko nasema hapo kwa right back I think maybe ndio kuna shida kidogo. Kile game ya instability ya defense ilikuja wakati Josh alicheza kama right back. Na yeye ni mtu ajaicheza nini, sijaimuona akicheza right back. Unaona? Compare maybe na mtu kama mimi nilikuwa nicheza sometimes nacheza center back, sometimes right back. Unajua kuna ka difference kidogo. Yeah. So at least I pia vile Cheche ameitwa na Musa, I think pia ni watu wanaweza cheza pia hapo kwa full back. So I think utakuwa na stability. Good stuff. So game iko kesho, wacha tuone vile itakuwa. But I think the most notable exclusion from the team for me imekuwa ni Abdallah Hassan. Abdallah Hassan I think alikuwa ameon hiyo namba pale kwa national team na kumexclude, kwa hiyo trip ya UG imekuwa imekama bit of a surprise kwangu, but wacha tuachie kocha afanye mambo yake, kazi yetu ni kuhesabu masiku zile zimebaki. Of course kuna kesi ya federation, but sitaki tuongelee hiyo saizi, so hiyo tutakuwa tunaiongelea tukipata hao stakeholders and the people who are in charge of managing our football. So itakuwa hot seat hapa, sikuwa watakubali watakam para kuexplainia. David Owino Ambulu, huu ni Messi. Anasema ambia dola anunue hata mafuta ya ng'ombe, ameshika rangi sana yawa.
Huyu jamaa mpupi anakoga na shida. Ian Leo, Ian Leo anasema Bram patia chairman cup of tea, be good. Naona Afande Sele ako live, Beja Adash pia ako live. And then Queen Odelia anasema all the best to the boys tomorrow. Alulu Junior Sinto anasema papa ile rasiti sio ile ya ingo ya kuleta. Niva Sharon, that's my baby sister, naona pia Kondakas. Honorable Atsiaya George, karibu sana mkurugenzi. Norman Oyuki, karibu. Erasta Spina anasema ambia dola aingie mfunguni. Huko mfunguni kuna nini? Rima Jaka, I see you my sister. Winga Queens jana wamekuwa kicheza game, it's a CAF Champions League ya women. Wamepiga team ya kutoka Morocco inaitwa Asfar. Na hii team ndio ilikuwa favorites ya kushinda hiyo game. Mabao za Viga Queens zilipigwa na Violet Wanyonyi na Gentrix Shikangwa. And so many people wameopen up your debate ya kusema kwamba it's high time our women waanze kuzua inje. Of course kuna wale wako inje, kuna watu kama kina Cynthia Shiluato anacheza La Liga in Spain. Kuna Ese Akida ako Greece. Aquino ametoka juzi Portugal. Dogo ako inje. So I think after hii tona we'll see more and more of these women going out because they're really doing us proud. Kupiga ile timu ya Morocco haikuwa rahisi bana. Alafu watakuwa wanacheza their final group B match against Rivers Angels FC of Nigeria. Wale maoga tunajua ni hao waitwa huko Nairobi huko Kilimani. Hawa huko tawapiga bwana. What do you have to say about women football? Keep. Kipa mebleki. Wacha turudi kwa dola. I think kumekuwa na major. Ha? Manpata. Nakupata baba. Nakupata. Dola ichukue kabla kipa rudi. Au. Oh. Ujamaa daima noza mbao. Zasema, kule wadem sahi Kenya, I think imechukua nini mkondo poa. Ukichiki sahi, at least madem wamekuwa active kuanzia Women Premier League, ukichiki lower tier pia madem. Na ukiangalia saa hii vile mademu wanacheza mazee kwa level nyingine tofauti. Juzi hapo uliona Viga vile walicheza zile games za kuqualify hiyo Champions League. Walicheza poa sana. Yeah. Na ndio the same thing wanda ku replicate sasa hiyo hiyo Champions League. So naweza sema bole wa demu inaenda njia poa. Ukicheki saa hii pia mademu wengi wanaenda pro. Compare na kitambo ulikuwa unasikia gatu ni demu moja Dorindi ya kumajua loan. So yeah, at least naona ni mademu wengi wanaenda na by the time I think hii tona itakuwa imeisha ya Champions League. Kuna mademu wengi pia watapata hiyo opportunity ya kucheza abroad. So I think tunaenda in the right direction. Keep, what's your take on women in Kenya? I think kumekuwa na progress fiti sana kwa football ya madem. Though na feel tumewapatia less resources na compared to performance yao. I think it's high time we invest on them because wanaenda places. Niliwachia game yao ya jana. Given that yo team nilikuwa nafuatilia yo team ya Morocco hiyo na kulingana standards zao na hii yetu I think tuko na more if at all tukiwaki emphasize kwa nini yao kwa hiyo ligi yao na kuwapatia that ukiangalia pia mali wanacheza hizo maligi zao mpira zingine sio za ajabu. So wakipewa pia priority tutakuwa a team to command kwa hii I think kwa kama si Afrika yetu. Sometimes tutakuwa team to command kwa hii football ya mademu. Good stuff. That is all we have for women football. Sasa acha tuli kwa show kwa tumediviate kidogo but I think it was important because of what was happening
around women football na the national team Harambee Stars. So turudi Kericho, si ndio? Yeah, niko area. Kuna time Kericho ilikuwa ilikuwa na wachezaji wa fiti sana, kulikuwa na kina Kitambe, kulikuwa na kina Doya, wewe. What happened maze? Team yenu ni team tu ya imekuwa ni kama sijui kama Arsenal, yani nyinyi kunacha alafu nauza ama what's the problem my friend? Eh yeah, vile Ken alikuwa anatuambia. Mm. Mimi nakupatia platform. Mm. Wewe ujitafutie. Mm. But ilikuwa tulikuwa na team fiti sana. I think tulikuwa tumeplay together for more years, tulikuwa tumegel. Mm. So tulikuwa na team fiti sana. Mm. Sidhani kama kutawahi kuwa na team Kericho kama hiyo, sidhani. Mm. But kuna talent big, but hiyo kwa na hiyo nini kama ile yenye tulikuwa nayo. Mm. Itatake more years. What's your take about your situation ilikuwa pale last season? Kidogo kwa implicated na stories za fixing. Nasema what's your take about your conundrum? Buda leo vizuri ndao maliza na kizungu hapa hiyo. Hiyo situation ilikuwa pale Kericho kidogo kwa ligi, kidogo ametolewa kwa ligi because kulikuwa na scandal ya match fixing. Of course, we've never known the truth about it, but walitolewa kwa ligi, sasa wamerudi NSL. What's your take on that? I think ilikuwa more frustrating, even that I think kulikuwa na double standards. Mm. Kulikuwa na double standards aje juu, unaweza pata kama homeboys. Mm. Homeboys, kuna wale wachezaji walikuwa identified na wakakuwa ban na waku ban team. Mm. Na ukapata Zukericho waliban team, waku ban wale wachezaji walikuwa kwa hii allegation. Yeah, yeah. So I think that was unfair. I think it was far much more than football. Naweza sema hivyo. It was frustrating given that kuna zile talent zilikuwa zimecome up, kuna the likes of kuna brother to Chetambe, the youth walikuwa hapo, kuna Danson Kiprono, watu sahi wangekuwa. Yeah. So it was a major blow to Zoo family at large na Kericho as a whole family. Yeah. Ama unafikiria ni kama wadosi walikuwa na settle scores? Kulikuwa na conflict kidogo between Ken na... Siwezi jua, but hapo kulikuwa na double standards. Akumulika ya uri yako. Oluwande? Yes. Peleke sasa. Tumetoka Tusker, alafu tukaingia wapi? Mathare? Tukatoka Mathare? Tukaingia... After Mathare niliingia Sharks. So we, reason yako kutoka Tusker ilikuwa ni juu ya playing time. Ya kutoka Mathare ilikuwa nini? Juu ya mkwanja ama? Leza seme ilikuwa moja wapo. Uh-huh. Unajua hii football ni job. Yeah. Kama 2 years na manze unapitia tu noma kila time. Mm. Inafanya at least unafikiria ku move on. Mm. So unaweza sema pia ilikuwa moja zile vitu zilichangia. Mm-hmm. Ni kutoka Mathare. Okay. Yeah. Na Mathare mlikuwa na team fit, mlikuwa na Umuru hapo, mlikuwa na Wise. Tulikuwa na team poa sana, tulikuwa na team dead sana. Na ukicheki hiyo time, hiyo time nikitoka tulitoka watu wengi sana. Mm. Hiyo time ndio Nyakea kienda Egypt, Umuru akaenda Wazito. 2019 hiyo sio? 2019. Oh, yeah. So tulikuwa na team poa sana. Mm. So I think hizo ndio pia moja vitu zilichangia. Tulikuwa na team poa lakini hamkushinda kitu bana. Mlishinda tu njaa. Sio pia motivation pia kwa ball kitu ya maana. Mm. Yeah. Wazi wewe unataka kushinda ligi na una kufanjaa ni noma. Sharks wamekuwa kama mafutani eh? Sharks ni nasema ni kupoa. Woni ana shai na shai. Ya mabao utasemaje? In who's hands are we safe? Ah, Sharks ni kupoa, ni kupoa. Yeah. Hapo sawa. Kama uko fiti ni fiti. Na kuja kwa kipindi yako ya call up ya national team ina few, but sijui kama huu jamaa wetu wa Kericho amemaliza jani yake hapo ya Kericho. Ulikuwa Kericho kutoka Kericho kwa kuja FC ama kutoka Kericho nikakuja FC. Mhm.
Nasema kukuja FC ilikuwa pia kama dream come true. Mm-hmm. Unakumbuka sometimes kama Brookborn bado iko. Yeah. Ulikuwa na uncle yangu alikuwa ananipeleka na simama hapo kwa fence. Nilikuwa naingia, sikuwa naingia hata na Bob. Naingia hapo na simama tu kwa fence 90. So kuja FC ilikuwa dream come true. Mm-hmm. Of which nasema pia ilinijenga ki football na more so in life. Mm. I think zile vitu nimepitia FC sidhani kama life itakuwa challenging. Umepitia lini buda? Yeah? Umepitia lini FC yenye unasema uwezi ona noma kai. Si unajua kuna time tulikuwa chini ya table mzee. Mm. Tulikuwa tunashikilia table huko chini. Number 19 over 18. Yeah? Number 19 out of 18. Tulikuwa number 18. Out of 18. Out of 18 mzee, na mshahara iko kila kitu iko. Like the go situation. Alah. Eh, yeah, job tulijitoa hapo tukamaliza. I think tulimaliza number 10 ama ilikuwa number 8. Yeye anaweza sema ilikuwa one hell of experience. Mm. Hiyo time nani amekuja Shikanda? Eh? Hiyo time sasa ndio Shikanda alikuja kama rescue. Hey. Talking of Shikanda, Shikanda may receive a lot of criticism and a lot of positive criticism in equal measure, both negative and positive. Unaweza sema ni chairman wa aina gani? Because he's young, he's visionary, niliona manifesto yake siku ile alikuwa na campaign. I think he has a very great vision for the team, but there's something that is still lacking from the team. What could be the problem? And what do you have to say about the chairman, your former chairman? I think Shikanda ni mtu visionary sana. Mm. Mtu enthusiastic na team sana. Mm. But sasa hiyo I think major undoing hiyo kwa team hiyo financial. Ukiangalia kumekuwa na hii COVID. Mm. Hakuja kuwa na cash flow, ukiangalia pia hakuja kuwa na fans. So juu team FC na Gor wanategemea fans. Mm. So kusipokuwa na fan study inamaanisha wako negative mahali, unaona? Yeah. I think that was the only kitu imekuwa major undoing. Mm. Yeah. Other than that hakuna problem kwa technical bench playing unit because kumekuwa na manifesto sana especially this season. Meluzi Kamura, yeah. Former captain wewe mwenyewe pia kuna watu hata wajui kama umetoka FC, nilieka poster watu wanauliza kwani kipa alitoka FC. So, what the problem? Why the plastic soda? Apart from Shande, because tunajua Ganja kuna. Ganja kuna. Of course, Palimerenda maybe ni better because kwa Paisley, but I mean, you've been there in a situation before. Problem is kwa ni gani, apart from Ganja. Sioni kama kuna problem ingine. Chapa. Na ni kila mahali si ati ni FC alone. Umesema pesa ndio sabuni ya roho. Ati? Pesa ndio sabuni. Alio umesema si mimi. Ni vile dola alisema tu ni joke. So I think kwa hizi team zote apart from maybe Bandari, Taska na maybe dola hapo amesema Sharks I think major nini kwa hizi team zetu sahi ni do major doing ni do. So what do you think tunaweza fanyaje ndio to rescue situation because I mean the problem is here we have to stay dola na hata wewe unachezea zile hazina dola mwenyewe hapa amechezea ma teams imefold Chemu imefold Sony imefold yani hizo matatizo za corporation zote ni kazi zimeanza kufold what could tunaweza fanyaje ndio to rescue to this situation. Yo ni beyond my understanding. Beyond my understanding. There's nothing much we can do. Yeah? There's nothing much we can do. Hakuna kitu tunaweza fanya. Kwa sahi mali nimekaa na vile niko, mimi hakuna kitu tunaweza do. Hey. Dola. Hey. You share the same sentiments. There's nothing we can do.
I think nafikiria teams IPA zinafaa at least zitry kuinvest. Vile wanasemaga pia wachezaji wa invest. Nadhani pia team nafaa kuinvest because ukiwa na sponsor kama moja bado sidhani kama inaweza tosha ku run team. Ukiangalia ile sponsorship deals zile teams hapa waga zinapiga Kenya. Kwa mwaka ukipeana for example tuseme team kama Gor. Niko sure budget yao ni monthly budget yao ni kubwa sana. So ukisema kitu kama 50 million per season. Hiyo ni naweza sema ni kidogo sana. So kama wanaweza try kutafuta other avenues zile zinazogenerate nini dog income kwa team inaweza kuwa fiti sana. I think kuna vile inasaidia team. Teams hata kama hakuna sponsor wanaweza kuna zile vitu zinazogenerate income kwa team apart from fans. Na ukiangalia Kenya Gor na FC alone ndio wako na fans. Kama hizi Samit FC. So ukiangalia hizi teams zingine fans ni kidogo sana, uwezi mati wanaweza leta tido ati wakuja wajaze stadi wale tido kwa nini kwa team. So pia inafaianze pia na teams zenyewe pia. Because sometimes you unapata team ina ofisi nyingine kubwa, officials ni kama 20 na wachezaji ni 25, unaelewa? So unapata hii ofisi au ndo tena wanajilipa tena do mob kushinda wachezaji really. So at the end of the day wachezaji tu ndio watakuwa naumia. So Dola amesema teams itafute means and ways of mobilizing fans. Naona Musa Abedi ameingia, amechelewa lakini ameingia. Alex Ngari anasema Kenyan government wanafaa wakue wakilipa players wa Gor na FC, team za community. Huyu jamaa wa Gor hapa anajitetea. Kwa nini walipwe? No. By the way, it's a very valid point, but talking of government funding, mimi ningekuwa kwa uwezo wangu, unaona school budget wage nasomwa because governor lazima submit budget ya financial year. Hiyo time budget inafaa ikuwe nasomwa. Gava inafikia na budget kando. Because kuna ministry mpaka ilirudisha chapa haijatumia, wakasema hii pesa hatujatumia chukueni. Gava inafikia na budget ya at least every team that is participating in the top 3 leagues in the country should have a minimum wage ile gava inalipa. So wewe uko na account, unajua mwisho wa mwezi uko na 100,000. Hii imetoka kwa gava. And then now it's up to you to negotiate with the club ile utaongezwa juu. So kila mchezaji analipwa na inaweza kwa cup. Kila mchezaji anacheza KPL analipwa at least 100,000. Mchezaji anacheza NSL analipwa at least 50. Div 2 hivyo. Tukienda paka hizo top 3 leagues. Sidhani kama Gaveta spend more than 5 billion in a year. Na hiyo si chapa, hiyo ni chapa inaibwa na mtu mmoja kwa serikali inapotea. But kazi yetu ni kuongea, tunachia serikali ifanye mambo yao. But I think waki adapt your model, hata mimi mwenyewe naweza retire ni undigrao. And then Javier Gitao Mashari anasema hata sisi Bidco tuko na huge fan base gani hii timu ya Thika hii. Keke Roy anasema Dola amesema Gor na FC wako na fans. Amesema fans si fans. Uti culture pale naona ko live. James Orito anasema Bram salimia last man standing and last man to live. Sasa sijui ni nani. Geshom Okoth anasema say hi to my captain Dola umesalimiwa na TM wangu huyo. TM hapa anasema nikusalimie sana. Anasema ametengeneza mambo so mshahara inaingia usikue na wasiwasi. Wood Mary anasema number 18 yani number 1 kutoka chini. Hiyo ni historia ingwe pale. Anthony Kimani Muki ona pia ameingia hapo na ndevu zake za white. Ako live. Ken Tech anasema hata saizi tuko mbaya hiyo pande ya table, fanyeni kitu. Wenyewe FC pia wana struggle bado this season. So keep atakuwa anatuambia kwa nini alitoka FC in a few. Why did you leave the den this season? Na ulitoka kama window iko karibu kufunga. Hata hakuna room for decision. Contract yangu ilisha 30th of October. Yeah. So I think kwa life pia change is inevitable.
sumbua na kizungu hapa wewe bana. Hii yako imekuwa ni change. FC hawakupatia ofa poa ya ku retain. Okay, okay, ku walikuwa wanataka the fact me walikuwa wanataka nibaki. Ofisi plus technical bench pia walikuwa wanataka nibaki. But tuliongea tulikachini I think mara mbili kama sita tu. Tukiwa na kuna jamaa director of immigration anaitwa Muteshi. Tulikachini tukaongea first meeting, tukaelewa na second meeting tutakuja to confirm hiyo nini your renewal. Second meeting kuenda ikawa pia kulikuwa na challenges, hatukuwa tumediscuss mambo ya contract nini nini hivyo. Third meeting ambapo ilikuwa hiyo last day ya transfer. Hiyo time kuenda pale ikawa tukameet na Trash na COC chairman of chairman Mr. Mbenzi. But ikawa Mr. Muteshi ya yuko. Before to meet wakasema yuko Lamu. Akatoka Lamu akaenda tena sijui kufikia siku ikawa sijui yuko Baringo, so kukawa na uncertainties. Unaona, so unaambiwa renew alafu utakuja uone Muteshi. Muteshi ndiye alikuwa anasimamia hiyo sekta ya chapa. Magwanji. Unaona? So ikakuwa we renew alafu tungoje dosi ya kam. So unaona hiyo ni situation moja tricky sana. Unaweza even that nimekuwa hapo for hiyo time kidogo, hizo kuna zile promises zimekuwa zikikuwa fulfilled. Kuna zingine pia zinaenda hivyo. So unaona hiyo pia ilikuwa promise. Yeah. Naambiwa amesema renew atakuja kuone, of which home say kupatikana ni ngumu juu jamaa bigi gava, so yeye kusafiri wapi. Unaona? Yeah. So hiyo ndio uncertainty yenye ilikuwa, but kungekuwa na assurance. Kungekuwa na assurance singetoka FC. Good stuff. Alan Wetende Wanga anasema uliza Kipiegon where is my tea leaves. Kuna pia ni chai ya mchezaji. Zwang anadai majani ya 2019 jo. Sasa akifika Kericho anipa deni bana. Akifika Kericho akishaingia kwa akishamaliza ndimu anaingia kwa ile Lexus ya Toto, huwezi muona. Word Mary anasema I remember times of KCC, Rivertex, Brookbond among others. Hii shida haikuwa. Brookbond mazee ilikuwa timfiki sana ya huko Kericho. Nakumbuka kuja kucheza game huko Motcom. Honorable Msidia anasema County 001 tuko ndani. Asante sana watu yangu wa Mombala. Javier Gideu Mashari anasema atukatai gava italipa do, but sa noma ni hizi clubs ina structures. Structures a club hiyo ni it's another kind of warmth. Ben Papa anasema listening to Kipiegon our own in Kericho Stadium. Buda watu wanakuta mambo mbaya tu. Hiyo ina mimi na ujambo wa Uchiwe dana Samuel Ouma Oluande, we ni Wamboka. Uti culture, Kip anajaribu kusema cartels pia pale den wako na fake promises ama. Oluande? Yes, sir. Maisha. Yeah. Maisha nakupelekaje, game gani umepiga pale Sharks ukafeel? Because unajua umepiga game bigi, of course. But game gani ile ukumbuka ile yani ilikufeel, ilikumeku kafilika uko home? Piga game mingi. I think nile game tulichezaga na All Stars, Kisumu All Stars. Tuliopiga sijui 8. Hawako wamefix hiyo game. Tuliwapata tu. Flat futa lavu na hiyo game iko pale Kasami Stadium. Kapaito alifunga bao ngapi?
I think alifunga mbili hiyo game. Talking of Kapaito, Dola. Yeah. Yake kwenda Ethiopia unaionaje? Do you think it was the right move? Of course, any move abroad was the money right, but pale Sharks tunataka kusema mngefika hiyo bei. Of course, it was the ofisi, lakini unajua pia kama mchezaji kuna wale kutoka kwa timu mazee unaona pana. Huyu mchezaji tungemweka, tungemkeep mazee. Unajua sasa hapo kitu ya kwanza pia inadepend na mchezaji mwenyewe. Wezi jioni donga pia lipewa. Wasi million. Wezi jioni pia team donga pia lipewa. So, but I think ni inadepend na mchezaji mwenyewe. Maybe alifika kienda abroad. Ndiyo mara yake ya kuanza. Yeah. Maybe anaona kama maybe njia zake zitafunguka zaidi. Hiyo exposure. So, I think tu alimake the right decision. Right decision. Call up yangu ya national team ilikuja lini kuda? Call up yangu ya kwanza ilikuwa 2019. Huh? I think ilikuwa ni October. Hmm. It was a friendly na Uganda. Hmm. Napo Kasarani. Hiyo ilikuwa call up yangu ya kwanza. Na Uganda? Hmm. Ulicheza hiyo game? Yeah, nicheza hiyo game. Nicheza kitu kama 70 minutes hivi. Okay. Nataka kuja kuuliza keep the same question. Call up yako national team? Ilikuwa 2017. Hala? Against team gani? Kwa Sekafa. Na caps ngapi by the way? Oluwade. Uko na caps ngapi? Sasa ina caps 10. Bao ngapi? Hey, bao si sijafunga bado. Haujapiga zile zako za towering? Ya bado. Keep na kola una cap ngapi? Eh? Usiogope buda, sema tu. Two. Yeah. Hey. Lakini zingine zinakuja usikue na wasiwasi. Ukishakuja, unajua watu wote wanakuja kwa hiyo lazima waitwe national team. Tuko pamoja hapo? Pamoja. Viga Queens, congratulations once again for the win yesterday against Asfar ya Morocco. Bado Friday tutakuwa nyuma yenu tukiwashangilia kwa TV kama kawaida. Alafu kikosi ndio hiyo national team. Mimi nimefurahia Cheche amekuwa recalled, Musa Mohamed pia amekuwa recalled kwa national team. We need that experience kwa hii team because I mean, experience is always the best teacher. Una uni bro wangu mdogo. Uwe mba blue, apiga look. Uwe ni mimi. Uwe ni bro wangu mwenye namfuata. Si apiga look. Kuna jioni alikia ameleta hizi vipi? Alikigani? Alex Gari ameleta hizi vipi? Hapo nikiwa chemo. Kimka chemo haifai kufa manze. Manze, hizi team lazima hizi team za ocha zimepatia watu opportunity sana wachezaji wengi. Sema si team zingefaa kushuka. Manze. Manze to shuko. Mlikuwa naojua kwa hii team yenu eh? Yeah, tulikuwa naojua nyuka. Yangu wangu nyuka. Anakuambianga yako na anapasi ya mtu mwingine. Akishika kidole yake hivi. Hai, noma. Hili kwa ni make-up ama ni kwa maumia buda? Hapo ni kwa nenda photoshoot ya Sport Pesa. Ni kwa kidogo lazima upodolewe hapo. Huu mtoto wako na mtu? Huu mtoto ujio sijia ni ndaga wapi, ya nipotelea. Kwa hali hapa kwa nini, kwa comments hapa, na uchiweida, ameuliza, huu mtoto wako na mtu? Huu mtoto ya nipotelea, sijia ni ndaga wapi. Zeke ume. Hii hapa Userian. Tuliko hapo, tumenda wendo, ilikuwa debut yangu. Game yangu ya kwanza Kenya Premier League. O, game yako ya kwanza, hii mwaka gani? Hii ni 2012.
Sema umelala manual ama usi wewe. Huu ni mimi. Una kujevo mimi naweza kukuacha hapo na ume. Mimi yote naweza kukaa ulimi. Grazie. Cheza na gor Kisumu. Ehe. Kiochemo bado. Hapa ni Agnes FC. Hii ni FC? Hii ni FC. Hii ni gani hizi tena? Hii ni FC. Hapa hii ni ile time I think kulikuwa na masiasa siasa mingi. Mara sijui timu ya Opora, sijui timu ya nani. Na hiyo macho ilikuwa imeumia manipara. Hapo nilikuwa nimepata gakata hapo hivyo the previous day before your game. Kwa mazoezi. Mazoezi. Hapo tulikuwa ni Matahatran. You are in the midst of things. Na huyu ni bro wangu mzo. Acheza pale pale. Buda mafana huyu jamaa mbaya. Huyu jamaa mimi hata sio na kitu kifanana. Sijui hata mbona tunasema tunafanana. Mnafanana deadly. Yaani hata mpaka physically wao. Wao mimi ni yellow kidogo, yeye ni mweusi. Wapi? Cheku yate anakuaga midfield wa Senegal sio? Hapo sawa. Mtatuambia hapo lazima uulize madhako ama budako maswali mingi sana. Na budango kwa Kimkenya. Wewe ungeitwa tu kuyate. Hii dola hii. Unadora ni jodu hivyo kuyate. Ehe. Hapa niko na wife na watu wii. La. Yeah. Beautiful family you have. Watu wii kuna wangapi? Sasa ina watu watatu. Kipi unasikia watu wanaongea juu ya watu hii hapa, wewe tulia kwanza. Sina mambo, sina mambo. Nakuja sasa bachelor's party. Good stuff. Mtu ya kwanza kuna miaka ngapi bro? Sasa yako 8 years. Huyu mwingine ako 6 years. Huyu last born ako na miezi 2. So majamaa mmesikia? Dollar is off the market. Wale mnatuma hapa my inbox tulieni. Pasu masema unaipigia ki Bramwell Karamoja. Yavu, unapima na rula. Inafikia mwenyewe imekuja. Kuna hii picha kuna kitu moja imenivutia. Si hata wewe. Ile kitu imenivutia kwa hii picha ni hiyo background. Yani mimi, I can't wait for a time. Ile tutakuwa tunatembea kila mahali mtaa. Ukienda mtaani paliona natoka kuna billboard yako inauza labda product ile watu wa Sharks wana sponsor. Ukienda cha kwenyu, yani kuna ukiingia Nairobi kuna picha ya Rambe. Yani hii picha imejaribamba tujue huko kwa hii picha. Hiyo background imenibamba. Hiyo ni billboard sio? Hiyo ilikuwa ni basi ilikuwa ile game ya nini ya Everton. Inafai kuwa hivi mazee kila mahali. Tutafika hapo inshallah. Inshallah. Castrate. Hapa nilikuwa nimetoka injury. Ndio nilikuwa nimerudi za grau. Hapa tukiwa national team. Hii ni mwaka gani? Hii ni ya juzi tu. Juzi umeitwa eh? Before ile game ya game ya Mali. Azo ungeenda huko Mali labda ungezuia zipo 3. Atuako. Nani amekufanyia hiyo tulipatie credits? Hii ni kuzo wangu fulani ya ku Nidem. Ya ku coast galipiga hii. Si uniwekee kwa shati uniuzie ba. Niwekee kwa shati, shati moja ya white safi ama ya black. Inakuja. Niuzie ni tembeage anasema I know this brother of mine. He does very good things. Nakama. Kuna mtu hapa anasema Kip ni baba zero. Kip itabidi changamke. Kip changamka bana. Hapo bado niko na family. Unasema family couple goals. Inabidi. Akivaa dashiki wewe pia kwa dashiki. Unatusumbua tu wa nini?
Hizi picha umetoa wapi hizi? Natusumbua. Sasa nimetafuta picha za Kip. Kip ile picha yako naye ni moja tu ya AFC wakipiga warm up huko nini? State House. So, tuko karibu kumaliza show, but before tumalize, of course, hatuwezi toka bila kupata at least ka wisdom kutoka kwenu. Nyinyi wazoefu, nyinyi watu wa mechi za KPL at the highest level, mechi za national team. What do you think is ailing our football industry? Keep tuanze na haya. Pardon? Unafikiria nini shida ya football yetu ya Kenya? Apart from, of course, hatuwezi sort anytime soon. I think football yetu ya Kenya majorly inakuwa si kama job. Unaona? Watu wengi wanaionaji kama job. Chara kuuliza uko Nairobi, unadu unacheza bora. Atakwani hujatafuta job. So ile siku hiyo perspective ita change. I think hata tutakuwa na more corporates kwa teams, unaona? Tutakuwa na more teams, kutakuwa na makampuni mengi zitakuwa na teams zao pia. Hizi team kama Gor na FC hazitai kwa sponsor, Juni brand on its own, unaona? So ile siku tutakuwa na hiyo kila mtu anaweza ona ball kama job, kama marketing tool moja big. Kwa industry yoyote, I think ukiangalia the biggest industry kwa marketing ni ball. Ukiangalia the likes of kina Neymar, kina nani, kina Beckham. Ni watu wame make the mob from endorsements, that is from marketing, kama hizo mingi. So ile siku kutakuwa na hiyo perspective right from the government, from top sasa tuko bottom, atuendi bottom up, inafai kuwe top down, itakuwa more nini kwa inchi yetu. But tukiendelea hivi then tunaelekea vibaya. No love to take on that. Nilikipa amesema sports apart from ball alone, sports ina pay. But sasa ukiangalia hapa Kenya ni tofauti, hata si ball alone. Ukiangalia hata sports zingine haiko vile inafaa kukua ukikompare na other countries abroad. So I think ball hapa Kenya tukipata support as in from companies that multifika teams iko na sponsors kama mbili mbili, that is inamaanisha every team kwa ligi nationwide you at least kusikua na hiyo gap ati Sharks wako na sponsor. Kuna team fulani hawana sponsor, Sharks wanalipwa, ile team fulani ilipwi. I think ukiona hiyo team zote ziko na sponsor, I think ball ita grow. And utapata pia wale watu upcoming talents watakuwa pia na hiyo moyo ya kucheza ball. Sasa hiyo unachikia hata kuna parents wana discourage watu wao kucheza ball. Daily ukiangalia kwa media usijui wachezaji wajalipo 5 months. So parent anaona ai mtoto wangu siwezi acheze ball. So I think inataka support nyingine big sana. Na most likely sana sana ya wademu. Musiki yake uchungu sana mademu na manzee. Ukiangalia performance yao vile wana perform. But hakuna ile support. Hakuna corporate companies wana come ku support ball ya wadeni. Yani ni sad sana. Kuna jamaa hapa amenikuta hapo. Anaitwa Jim. Na hiyo kitu ya dola amesema. Ni sad sana kuona hiyo timu ya Viga Queens. Wanacheza nini tona big kama hiyo. Alafu wanacheza tu shati haina hata haina nini yoyote. Ni sad sana. Haina company sponsor yoyote yenye wanataka kuitumia kama mafuta mazee ama hata kampia always, yani unajua? Yeah. James Orito hapa anasema leo hakuna credo. Credo ina come by the way. Niko na swali. Teddy Osok hapa. Teddy mana.
Daddy Devils hapa credo iko wapi? Inakuja. Maswali ndio nayo hapa. Yule anachangamka mapema ndiye anapata credo ya thao hata si huyu. Safari code 2022. But kabla hiyo swali kam, kuna shughuli pia Sato. Unajua hii Sato kuna international break. So watu wala out of action, watu wala meza kwenda study, kuna game. But kuna wadau Premier League. Wadau Premier League is back. The third series itakuwa zinachezwa pale Strathmore University Grounds kama kawaida. Tutakuwa ndani, tutakuwa pale yangu ya Hibs FC. Tunakuja kupiga mtu mbaya sana. Na this time lazima pia mimi nicheze bwana. Wamenikazia sana lakini hii Sato nimefurahi sana, nimekuwa nikitrain. So nitakuwa available for selection. Nimeongea leo na coach wangu Fadhela. Amesema atani consider for the starting position. So unapanga unaambia kocha kupange. Palace Strathmore Grounds, I think my games itakuwa zinaanza mapema sana by 9 katakuwa kamedundwa all the way mpaka 6. I'm sure watu organizing team ya ofisi, ofisi ime put in place measures za kuensure kwamba hata kama ujaenda game kutakuwa na entertainment. I don't know, but last time kulikuwa na entertainment, so we expect the same. But we expect kukosa entertainment, kuna chakula ya kununua, and of course the beautiful game of football will also be on display. Come see your boy. Mkuje muone nikipiga mapasa hapo. Buda kuja uone nikicherenga watu. Watu wanono. Nimwekea pasa hivi. So, tutakuuliza hapa swali ya credo. Ian Leo, Ram tunataka credo. John Magwata. Magwata pia kwa hapa watu wa Police FC wamekuja kusikiza hapa bwana. Alex Ngari anasema ndio makwata yako na deni yangu. Deni ya kipi? Pesa ngapi unakulia? Asido. Hata mimi kuna deni yangu. Tulikuwa na date na yeye akanitoka, but ila naona tapatana naye huko. Haina shida. Alafu na Shipaya anasema team Hippos. Akona hata Baresha. Alafu Steve anasema Simba. Watu wameamka hapo, wamesikia hapo. This time tunakuja kupiga mtu. So swali kwanza, hiyo swali anashinda 1000 bob airtime courtesy of Safaricom live and the first correct answer. Na hii swali bado inakaa, unajua kila mtu pande yake anaona kwa head wa kwanza. Anamwambia Abraham mimi nilijibu wa kwanza, but sijui Facebook anatumia algorithm gani. Mimi yule mtu naona wa kwanza kwa screen, of course ndio anakuwa ni winner. So ndasoma mawina kadhaa, but yule atakuja wa kwanza ndiye atakuwa lucky winner wa hiyo airtime Safaricom. Airtime 1000 bob ya Safaricom. Dola hapa. Samuel Olwande amesema alipiga nini? Collab yake ya kwanza ilikuwa mwaka gani na ilikuwa against team gani? So the first correct answer walks away with 1000 bob airtime courtesy of Safaricom. Naweza jibu. Wewe wapi unajibu aje wewe? Ile ni kwa studio. Tatuone. First call up ya dola ilikuwa ni mwaka gani na ilikuwa against team gani? Acha nikunywe maji ya machungwa. Hiyo juice una lamba sorry. Moja gani majibu? Amana upatie leakage. Usiwapatie leakage bado. Kuna majibu zinakama hapa. Hizo. Nisome ama niingoje? Kuna mtu ampea na jibu moja, lakini nataka jibu zote mbili lazima ziwe correct. Sasa vile usoka alikuwa anaitisha na ana jibu. Hey. Kuna mtu amepeana jibu mpaka zile ulicheza bwana. Osoka Osoka pia atajui jibu na mechi. Ambia Osoka tulia, hata nini hajamaliza. Bibi. Down payment. Buda, wacha nisome hapa jibu.
Of course kuna watu wamepeana majibu correct na Shipae. Nashipae amepeana jibu correct na amepeana mpaka dakika, lakini sana Nashipae, Nashipae unajua ameshinda sana kwa issue. Watu wanaweza wanani kama nampendeleaga. Ni mwanishala ni kwa class. John Karuru, Roro pia hapo amepeana correct answer. Kevin Kimtai Kipsongor amepeana correct answer. Majibu ni mingi. Keno Chien. Keno Chien hapa anasema. Ala kuchongoa batio machongoa na acha tusisite. Kuchongoa kitu big. Lola, pia ni correct answer. Ama utatuambia? Peana. Lola alituambia li make debut yake 2019 against Uganda, if I'm not wrong, si ndio? Yeah. Na wanasema ulicheza 73 minutes. Yeah? Ilikuwa ni 70 ngapi minutes? Around 70, 68 minutes hapo. Sasa kuna watu wame watu kadhaa wamepeana hiyo correct answer, but I think I'll go with the not I'll, I think I'll go with the anaitwa Kevin Kimtai Kipsongoi. Of course kumekuwa na answers mingi correct, but Kevin Kimtai Kipsongoi leo ndiye atakuwa atabahatika kupata hiyo credo ya thao. Ilikuwa tu lazima upatie msee wao. Watu wa kwenye huko washindangi kitu bana. Hata washinde hata leo kitu kwa tishafiani. Wa kipa wendo mpianike. Kipa amemtumia ni Kenya hapo. Ya text hapo hivyo. So get in touch, Kevin. Nitumia hapo inbox namba yako alafu tukugurumishie. Hiyo kitu hapo ingia hapo. Angalau hata upigie mtoto simu bana. Hii mambo ya please call me imeisha. So, mwafunga show. Anyone has a parting shot? Keep. Yeah. Parting shot? I think in Tanzania kuish national team the best. Na Viga Queens, I think they have what it takes kushinda hiyo cup. It will open more avenues. Sina mwa kusema, nashukuru tu kwa wale wamechangia kwa jamii yangu ya football. For the more nashukuru my fans wa FC sana kwa kunipatia hiyo support. Ndio ilikuwa time ngumu, but nawashukuru sana walistani the team, na I wish all the best kwa future endeavors. Dola. Kwanza nashukuru Bram kwa hiyo opportunity. Kitu ya pili ni kuwish Kenya all the best kwa game yao against Uganda. Na kitu ya tatu ni pia kuwish Viga Queens all the best kwa hizo game zao zina come. Naombea performance yao izidi kuwa juu. Alafu kitu ingine pia ni kushukuru mafans. Wamekuwa kiplay part bigi sana kwa football ya Kenya. So unaweza tu aje wazidi kuwa committed vile wamekuwa. Kila fan at least apatie timu yake support. Ndio pia ball pia iweze kugrow zaidi. Because pia ball bila fans pia si ball. So nashukuru tu kila kitu kwa hiyo. Asante sana. Buda umeongea na wisdom mingi sana. Keep pia mazee. Hizo sentiment zako, I think. I echo the same. Watu mazee saizi, gavee metukubali at least saizi kurudi grao. Of course, tumie hii opportunity mazee. Tukua tume miss ball sana. Saizi kuna international break, but immediately league na resume in 2 weeks. Let's turn up mazee. Let's support these boys. They need our support as much as they need the game. So, sisi ndio game. Tusipoenda kusupport ama vijana, sazaine na kuka demoralizing. Kucheza behind an empty stadium mkwangi raisi. So, mafans wakiwa pale na kwa motivation tosha. So, it pushes you to perform better. So, I'll add the fans to come out in large numbers. Team zile ziko na mafans, fanbase bigi, tujitokeze maze. Si understand kwa nini team ineza kwa tuseme na fanbase ya watu kama 500,000, but only 5,000 wana turn up to support your team ikicheza. So, let's tujaribu tu kidogo, tuchikaze. Najua economy kidogo imekuwa tricky. Watu wame go through challenging times during COVID.
chapa ikapotea, but kuna magame zile unaweza enda ulipe so, kuna zile za 50. Ukinipata pale kwa gate, mazee mi kana kitu kana uwezo your time, naweza simamia hata mafani kadhaa. Tuingie tu tujienjoy, to support ball, because if you grow the industry, mi na believe a lot will come out of it. Ule madhano za njugu, atapata mkate yake, ule mbuni ice cream study, atakuwa na supper. So let's just come out and support these boys and grow the industry together. You should look to me as an urge. Apart from that, thank you so much for the support. Watu wale wana tune in kwa show maze, don't take it for granted. And to all my guests wale who come, leo nimekuwa privileged to have Dola maze. Nashukuru sana, mtake time yenu off, mkakam kwa show, mmebambisha. Na mimi nashukuru sana, na God wa bless sana. And I wish you all the best in this season. Uli atabeba ligi ya bebe. Uli atamaliza number 10 shauri yake. Tutatuma banta kwa page yake. Ndio majama, shukrani sana. Shukran, shukran, mshukuru pia. Shukran.